kuandika kwa hii nyumba uimbe bali ufanye. Unaniambia nani hizo? Sinakwambia wewe. Unaniambia nani hiyo? Eh. Wewe. Mimi ndo mwanafanya hiyo. Babangu wewe ulikuwa chokoroe, babangu ndo alikuokota. Wewe unajua babangu vizuri wewe. Chokoroe gani? Hapo ndo watu watu wako yuko na chokoroe mwanzo kwenda mzo ujenga ujenga. Unaweza kupiga pesa hizi. Unafikiri mtu atajili mtu ningeteza huko. Wewe chunga. Jaribu kunipiga wewe. Kwanza cha babangu akuje leo utanitaka. Jaribu uone. Mujinga kwani? Penye nasema ni mjinga. Umeshafukuza mfanyikazi. Vyombo zimekungoja. Haya, nini? Chakula pia imekungoja upike. Mimi nitashika kitu yote. Si unanijua? Mimi si. Sasa mimi nataka hapo ndani hiyo katuni. Alafu nataka ukomeshe nikuingia.